Ziwa Naivasha ni mfano wa ardhi oevu ya umuhimu wa kimataifa kwa mujibu wa tovuti ya Ramsar, ambapo mamlaka yake husimamiwa na jamii. Lakini wakati ulimwengu unapoadhimisha siku ya maeneo chepechepe, vitisho kadhaa vinahatarisha maisha ya wanyama wa majini na binadamu katika ziwa hilo. Mwanahabari wetu Susan Ndunda amerejea kutoka kwenye Ziwa Naivasha na hii hapa ripoti yake. Maji ya Ziwa Naivasha hayana chumvi. Ziwa hili linalopatikana katika bonde la ufa la Kenya linasifika kwa wingi wa viumbe hai kama aina tofauti wa ndege wanaohama kutoka maeneo tofauti ulimwenguni. Kadhalika kuna aina tofauti wa samaki, viboko na wanyama pori. Uvamizi wa eneo lililotengwa kando ya ziwa hili unaweka hatarini viumbe wanaotegemea ziwa hili. Maeneo yote kando kando ya Ziwa Naivasha, utafiti umeonyesha mita 100 na sasa hii wameongeza hata wamefikisha mita 500 kutoka mwisho kando kando ya ziwa, inatumika kwa samaki kuzaana. Na tukiendelea kuharibu hii eneo ambayo inaitwa riparian, tunaendelea pia kuharibu hii maeneo ambayo samaki wanazaana. Samaki aina ya tilapia sasa hawapatikani kwa urahisi katika ziwa hili. The papyrus reeds ambazo zilikuwa zimezunguka lake, ambazo zimeharibiwa na encroachment ya riparian. Hivi sasa kwamba ni kumaanisha kwamba hakuna mahali breeding ya tilapia inafanyika. Shida yetu sio restocking. Shida ya Lake Naivasha ndio ikuwa natural lake kama kawaida, ni to rehabilitate hizo breeding areas kupitia kuzuia encroachment ya riparian. Kutokana na ujenzi na ua wa umeme katika eneo maalum linalotengwa karibu na Ziwa Naivasha umesababisha uhasama kati ya wanyama pori na binadamu. Kwa sababu wakati wamefenzi pale, inamaanisha ya kwamba wametuletea shida. Jumali kuna space unapata ni kwa beaches, na wakati wanyama wenye wanakaa kwa maji huwa wanatengemea hiyo chakula ya hiyo riparian land kutumia kama chakula yao, wanakosa mahali ya kwenda kukula chakula. Kwa hivyo inabidi wanaingia hapa, ndio unasikia kila wakati kuna watu wamekufa hapa, yu wamepatana na wanyama wakitafuta chakula kwa mabiches, unasikia mtu ameuliwa na kiboko. Mwenyekiti wa shirika la mandhari ya Ziwa la Naivasha Paul Ruoya anasema kwamba kuna haja ya hamasisho kwa wakulima wa maeneo ya juu ili kuzuia mmomonyoko wa udongo. Wasipolima kwa njia ambazo zinatakikana, ule mchanga wote unakuja katika Ziwa Naivasha. Kwa hivyo tumeweza katika mikutano yetu, tumekutana na hawa na tumewaelimisha umuhimu wa kulima kwa njia ambayo ni bora, njia ambayo wenyewe watafaidika na pia ziwa letu litafaidika. Kwa hivyo hili jambo lisichukuliwe kwamba limeisha. Tuendelee na kuelimisha, ndio maji yakiteremka wakati wa mvua nyingi isije kwamba maji hayo yanakuja na mchanga kutoka maeneo yale ya mlima. Kwa wakulima wa maua kando ya Ziwa Naivasha wanasema teknolojia ya kuzuia wadudu itasaidia pakubwa kupunguza utumizi wa dawa hatari za mimea. Zile kemikali ambazo tunaweza tumia ni chache na hazipatikani kwa urahisi kwa soko zetu hapa. Kwa hivyo inabidi kwa sababu ya bei ghali na kutopatikana, na pia kujaribu kuprotect our environment, inabidi basi innovations kama kutumia wadudu na wale tunasema friendly bugs kuweza to protect the plants from harmful pests. Shughuli za kibinadamu kando ya Ziwa Naivasha, ambayo ni eneo ya chepechepe kama ukulima, uvuvi kinyume cha sheria na ujenzi, zimeharibu mfumo wa ekolojia na hivyo kutishia kumalizika kwa mimea aina ya mafunjo na magugu maji ambayo hutumika kama maeneo ya uzalishaji ya wanyama wa majini. Susan Ndunda, Runinga ya Citizen, Naivasha, County ya Nakuru.